ya fupi ya marehemu Themistocles Rutainurwa. Marehemu alizaliwa katika kijiji cha Kaijage Bukoba. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Kaigugu. Marehemu alihitimu elimu ya shule ya msingi na kuchaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari ya Ihungo. Alimaliza elimu yake ya kidato cha 4 na kufaulu vizuri akiwa Tanzania 1. Aliendelea na masomo yake ya high school, na pia baada ya miaka hiyo ya high school miwili alitoka vizuri pia akawa Tanzania 1. Marehemu alijiunga na elimu ya juu katika chuo kikuu cha Makerere ambako alipata degree yake ya kwanza. Na baadaye alienda Harvard Marekani kwa ajili ya masters na baadaye PhD. Na marehemu baadaye alirudi Tanzania kuitumikia taifa lake akiwa mtaalamu wa gesi na mafuta. Na kipindi chote hiki marehemu alikuwa anasafiri kwa ndege za kampuni ya Qatar Airways ambao wametuma condolences zao, nitazisoma hapo baadaye. Mauti. Marehemu aliugua ghafla na kukimbizwa hospitalini. Alilazwa Muhimbili katika wodi ya VIP. Marehemu ameacha mke na watoto wawili. Unajua tena kwa wasomi alizaa kama Obama. Marehemu ameacha mali nyingi ikiwemo na vyeti vyake viwili vya Tanzania 1. Marehemu ameacha magari ya gharama kiwemo Benz, Range na V8 ambayo ndio ilimkimbiza hospitali. Marehemu ameacha na simu mbili za gharama. iPhone 13 Pro Max na zenye za GB 512. Na wapendwa waombolezaji, kwa watakaotaka kusindikiza huo msafara kwenda Bukoba, tunatumia njia zote. Tunatumia anga, barabara na maji. Anga kwa maana ya ndege ya Tanzania tumeshaongea nao, tayari ndege iko tayari. Maji kwa maana ya meli tayari iko pale bandarini Mwanza kwa ajili tumeshaongea na watu wa railway, na mabasi mbalimbali yatatoka Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kumsindikiza marehemu nyumbani kwake.